Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi mtazamaji, mfuatiliaji wa Faraja Yangu Online TV. Leo tuko hapa viwanja vya Sifat Nabawiyatil Karim. Tumekuja kuletea burudani ambapo utaipata kuiona na kushuhudia live kupitia channel yako pendwa. Lakini hapa niko na ndugu yangu Sheikh wangu Ayubu kutoka Al Madrasati Swadikul Amini pale Magomeni. Leo atatuelezea maili matatu namna alivyojipanga na namna atakavyohakikisha anafanya mazuri. Mwalimu, salamu alaykum. Assalam alaikum, mambo vipi? Safi kwema. Kwema, nimefurahi kutana na wewe. Kila siku mike zinanipita tu. Nashukuru Mungu. Mipango nasema. Bwana, tunamshukuru Mungu, tuko vizuri. Kwanza mwalimu, natoa pongezi kwamba mmetoka hapa kwenye hadhara yenu, ilikuwa nzuri na wengi wamepongeza sana sana. Ilikuwa na utulivu na wenye kujifunza wamejifunza. Lakini wenye kubaki na chuki hawawezi kujifunza. Yaani kubaki ni nafsi tu zimekuwa haziwezi kubadilika. Lakini tunataka tufahamu kwa haraka haraka kwamba inakuwaga vipi au ni kwa nini kwamba kunapatikana utulivu wakati hadhara ya swadi kunavyoendeleshwa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pindi ambapo tunaandaa kufanya hadhara, cha kwanza ambacho tunajipanga sisi kama swadi ni kuhakikisha tusimkere yule ambaye anakuja katika hadhara yetu. Kwa hiyo tunapigania kadri tunavyoweza utulivu uanze kwetu sisi wafanyaji wa shughuli. Na ndio maana huaga tunatumia muda mwingi kuiandaa hadhara. Na tumefanikiwa alhamdulillah. Ni changamoto, inaanzaga kwa ugumu, lakini walilah alhamdu kadri siku zinavyozidi kwenda tumeweza kulipata hilo. Lakini kubwa pia na madrasa ambazo tunazialika. Moja kati ya kitu ambacho tunakitazama ni nidhamu pia. Yaani darasa hili lipate nafasi kwetu katika uwanja wetu, tunaangalia swala la nidhamu. Darasa gani tutalialika litakaa katika hadhara watatulia na kukaakaa vipembeni kwa baadhi ya vijana wasiwepo. Kwa hiyo hilo pia tunalitazama, ni moja kati ya kigezo. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru tunaweza kufanikiwa katika hilo. Mashaallah. Mimi mwalimu nashukuru na ninakupongeza. Ila sasa katika watu ambao mimi huwa nawapa pongezi kubwa, sisi watu wa dufu, watu wa madrasa, tunafahamiana, tunajuana. Lakini katika watu ambao huwa nawapa pongezi kubwa ni wewe, na ni kwa sababu kwamba Swadikul Amin ni darasa la miaka karibuni, lakini nafanya vizuri sana, tena sana. Lakini changamoto kubwa ambayo nakutana na wewe, unatengeneza watu wapya kila siku, unatengeneza ni kiasi kwamba bado madarasa mengi yanashindwa. Je, wewe mwalimu unatumia nini, mfumo gani au kipaumbele ni kitu gani pale darasani mpaka unawapata watu wapya kiasi kwamba kinakupelekea wewe unaweza ku maintain status ya swadi kuliopita, swadi kuliopo na swadi kunayokuja? Akikubwa kaka kukubali kujifunza na kukubali kila ina changamoto. Madrasa za dufu kubwa sikwambie mtu zina changamoto sana, hususan kukaa na vijana, kwa sababu kila kijana na akili yake. Madrasa zetu kwa bahati mbaya tunawabudu sana wapiga dufu, na hili kwao wameshalijua, imekuwa kama fimbo ya kutuchapa. Kwa hiyo kwa upande wa swadi kila linapotokea kuharibika, basi macho ya watu yanakuwa juu yangu, na mimi nimelikubali hilo. Na kiukweli ni changamoto kama ulivyosema, kupanda kushuka. Kama unajua tuliondokewa na watunzi, lakini tuliweza kupambana. Kuna kipindi darasa linashuka tunakwenda, na kikubwa kukaa karibu na wanaojua. Mimi na sifa moja, na ndio maana unaona mwaka huu Shamsi ya Kinyago amekuja. Mimi kwanza tabia yangu ni ku appreciate kila anaifanya vizuri bila kumwangalia huyu mtu anatoka darasa gani anafanya nini. Sifa yangu ya kwanza ni kumkubali anaifanya vizuri. Na mimi pindi ambapo naandaa watu, basi daima uaga najifunza kwa wale ambao wamenizidi. Hili mimi ndo ninalo, pasipo kuangalia huyu nani. Shamsi ya Kinyago mimi nitachukua, Sharifa tu Rahmani nitachukua, Islaha nitachukua, Sifa nitachukua, Khazali, Manazil, ili mradi nipate kile kilichokuwa bora. Kwa hiyo huaga natumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tu maintain status. Madufa yamebadilika, kila kukicha wazuri wapo wengi. Bahati mbaya tu madrasa zenye majina ndo ambazo zinajulikana, lakini zipo madrasa ambazo hazina majina zinafanya vizuri mno. Kwa hiyo hawa nao pia tunatambua thamani yao. Kwa hiyo kubwa katika swali lako ni kubali kujitoa, kuamua, kwa sababu ndo maisha yetu tuliyochagua, ndo starehe zetu. Kwa hiyo kila leo nipo tayari kutengeneza timu mpya na sichoki. Wenyewe wanasema ikiwa kundemba ikiwa vizuri, ili nimejifunza na alhamdulillah tutaendelea kuipambania. Mashaallah. Sasa mwalimu, swadi kutokana na changamoto kadhaa kadhaa iliyopitia haikuwahi kushuka.
kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo inatakikana darasa kubwa au darasa ambalo kongwe ivifanye pale inaposhuka, inapohisi inashuka, ni kujizuia kwenda shuleni, kwa sababu kuficha yale madhaifu yake na kupunguza kuwepo midomoni mwa watu. Lakini mtunzi tulikuwa tunamfahamu, hatumuoni pale katika upande wa dufu. Mtunzi ni nani? Kwa sasa hivi kwa 90% ni mimi ndo ambao nafanya kila kitu, na hili limetokana hata kipindi ambacho Darueshi yupo Swadi kwa watu hawajui, nilikuwa mimi nashiriki japo sio kwa 100%, ila nilikuwa nampa heshima yake kama mwalimu. Nilikuwa namfuata mwalimu na hiki, siendi mbele ya hadhara wala mbele ya kadamnasi kujua kwamba hiki akaeka. Kuna vitu vingine tangu za mahurulaini ile Swadi kwa moto watu walikuwa wanajua anaeka Darueshi, lakini kuna 100% fulani mimi nilikuwa nashiriki pasipo watu kujua. Kwa ile imenijenga, ile nimekwenda nayo, na kama nilivyokuambia mimi najifunza sana, najifunza. Yani nikienda shughulini nachukua flash na angalia kizuri, nachukua, asikwambie mtu utunzi ni ule ule, ni kukubali tu kujifunza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa 90% kwenye upande wa matwarika haya na usika kwa 90%, lakini pia ninao kama mpiga dabo mpya, kwa mfano kwa Sida Eloisha ameshiriki kwenye pisi kadhaa, lakini kubwa kwamba kabla ya kuweka na kufanya, wao ndo wanakuja kwangu, bwana Ayubu kuna hiki kisikilize, na wao wamekubali hilo. Kwa hiyo kwa 90% mimi ndo ambao nashiriki katika hilo. Aishaba. Sasa mwalimu, mbali ya kuwa unashiriki unatengeneza na imekuwa vizuri na kiwango kimekuwa ni kile kile au unaweza kusema zaidi, kwa sababu kwamba moyo umeongezeka na kuna baadhi ya kero ambazo mlizisi ni kero zimepungua na zimeondoka, lakini watu wengi walitaraji katika hadhara yenu Wazanzibari au wageni tuvozoea kuwaita watawasiri, lakini kidogo imekuwa kama tofauti, lakini watu wameshindwa kupata majibu na watu wameshindwa kusema, nikaona tukutafute tupate kujua imekuwa kuwaje mpaka wajafika. Kupitia faraja yangu ngoja niseme ni kweli ndugu zetu Al-Khazali ndio ndugu zetu kwa kipindi hiki, na kwa mwaka huu sisi tulikuwa tutakiwi tufanye shughuli, kwa sababu si kila mwaka shughuli yetu inakuwa ni wiki ya mwisho ya mfungo sita. Sasa kwa mwaka huu taarifa ilikuwa kwamba sisi tusifanye hadhara, twende Zanzibar. Ndugu zetu wakapata mitihani kama nilivyokuambia, wapiga dufu walikuwa wanasumbua, lakini pia kuandaa shughuli gharama. Kwa hiyo kwa bahati mbaya wakapata mitihani, wakashindwa kuandaa shughuli. Kwa hiyo sisi tukaandaa shughuli ndani ya mwezi mmoja, baada kwa wao wametupa taarifa kwa tufanye shughuli, sisi ndani ya mwezi mmoja tukasema haiwezekani, tukawapa taarifa, lakini kiukweli hali zinatofautiana. Ndani ya mwezi mmoja vijana karibia 60 kutoa nauli, alafu unajua mgeni akija kwako anakuja na kasida sichi na kasida tano, makaribisho mbili, hadhara moja, maagano, tofauti na wewe mwenyeji. Mwenyeji ni kasida yako moja umemaliza. Kwa hiyo makao wameshindwa kufika kutokana na ufinyu wa muda katika maandalizi. Kiukweli walikuwa wafanye shughuli wameshindwa, tukafanya sisi. Kwa hiyo wao kuja ikawa ngumu. Kwa hiyo wakaja wawakilishi. Walilal hamdu, na kubwa zuri ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 tunakwenda sisi Zanzibar. Kwa hiyo hakijaribika kitu. Kiukweli tulitamani hivyo, na vita pia vilishatangazwa. Tulitarajia ndugu zetu viadui kutoka Manzese ndio wakaribishe. Lakini maagano pia kulikuwa na surprise kubwa, kwa vile imekuwa hawajatokea kuna haja kuisema, ibaki kuwa surprise. Lakini kubwa kuliko ni kwamba shughuli imefika, imepita salama, walilal hamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi inshallah. Naam, mpenzi mtazamaji mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, ilikuwa na mwalimu Ayubu hapa. Huyu ni mwalimu, nikisema mwalimu namaanisha kwamba ana fani zaidi ya moja kama watu wanavyozania katika tamayuli, lakini huyu pia ni mtunzi wa rufu, lakini hata kaswida anatengeneza. Lakini kwa wanaomfahamu wanamfahamu zaidi, na wewe usiomfahamu chukua nafasi hii kumfahamu. Usikose kufuatilia chaneli yako Faraja Yangu. Ni kuapa viwanja vya Swifat na Bawiya til Karim, wa ilahuna yakfi wa hadha, salamu alaykum wala. Naam wali, naam, nataka nizungumzie Faraja Yangu kwa mchoyo wa fadhila. Nililipanga hivi, naam, kwamba siku tutapokutana nitoe pongezi. Mimi alhamdulillah nipo kwenye upande wa media pia, mnafanya kazi kubwa shekhe, Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri. Moja kati ya kitu kizuri ambacho nimegundua kupitia Faraja Yangu, hamna ubaguzi. Kulikuwa na makundi ya pakati katika mambo ya madufu yamegawanyika, lakini kupitia kamera zenu, kupitia kinywa chako shehe wangu Hassan, mnamfikia kila mmoja. Unaweza ukadhani kwa picha ya kawaida mnafanya jambo dogo, lakini mnafanya jambo kubwa. Mwenyezi Mungu alipe kila laheri. Lakini pia nikutie nguvu,
mwanzo kuna changamoto, utapingwa, watu watakuona unarukaruka, watu watakuona unacheza, una kazi, changamoto zitakuwa nyingi. Lakini amini, ipo siku utafika kule ambapo unatarajia, na kupitia faraja yangu kuna mambo mengi kwenye madufu yanaendelea mabaya, machafu, hayapendezi. Yani ni aibu kusema ni watu wa madufu. Naamini kupitia faraja yangu inshallah mambo yatakuwa sawia, kila kitu. Unafanya kazi nzuri bro, keep it up, endelea kufanya kazi. Big up sana. Shukrani sana. Wa hadha, salamu alaikum wa laafu wa minkum inshallah.